Na mtazamaji, leo tumekuuliza wewe hutumia njia gani kutuma pesa au kupokea pesa, na ushuru utakaoongezwa kutuma pesa utakuathiri vipi. Naona jumbe zenu zinaingia kwa wingi, nitazisoma muda sio kwa mrefu. Lakini kwanza tuangazie taarifa yetu ambayo inaambatana na mjadala huu, ambapo mswada wa fedha wa mwaka 2024 unazidi kuibua ukosoaji, huku wadau mbalimbali na muungano wa Wakenya wanaoishi nje ya nchi wakitaka mswada huo kufanyiwa mabadiliko, hasa kuhusu kuongeza ushuru wa kutuma pesa kupitia njia ya simu. Wanasema kuwa ushuru huo utaathiri pakubwa biashara, hasa za wafanyabiashara wadogo wadogo. Sofia Ali ana maelezo zaidi. Akizungumza katika hafla ya siku ya kimataifa ya utumaji pesa za familia jijini Nairobi, Dr. Shemo Chuodho, mwenyekiti wa kimataifa wa muungano wa Kenya wanaoishi nje ya nchi, alisisitiza umuhimu wa kuendeleza mazingira kwa uwekezaji na kushiriki katika miradi ya maendeleo. Diasporas were instrumental in pushing the digital economy and currently are looking at areas like quantum computing, artificial intelligence and all that, including training in those technologies. We need to, there's tax incentives to do more of that is necessary. Increasing the tax, the digital tax, may be a disincentive. So our appeal is that hopefully government will consider, if not reducing, maintaining it. Takriban wa Kenya milioni 4 wanaoishi nje ya nchi wanawakilisha kundi muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi kwa taifa. Naibu gavana wa benki kuu nchini Dr. Susan Koech alibainisha kwamba idadi ya pesa zinazoingia humu nchini ilipanda hadi kufikia shilingi bilioni 4.2 mwaka wa 2023. Income remittance says to low and middle income countries reached US$669 billion in 2023, surpassing foreign direct investments and official development assistance flows. Wakenya wengi wanaendelea kuisihi serikali kufikiria upya mapendekezo ya hatua za ushuru, haswa hatua ya kuongeza ushuru kwa bidhaa kwa pesa za rununu kwa 15%. Getting an environment that's favorable to sending money is the best way. Fine, I know the issues to do with what monies we want to collect for the government, but we can't shoot ourselves in the foot. It would be better to encourage it so that there's more coming in and you can make money out of it at different stages in other areas other than charging it right at the port. Wanafaa kupea watu nafasi. Wewe ukisema kama ni hiyo tax, kuna kama inaitwa items. Hiyo imeshika watu off guard. Mtu wa juni nini imefanya, imeleta biashara chini kabisa. Maoni yangu ni hii pesa imekuwa tumefinywa sana sisi wananchi. Tungetaka serikali iache kufinya raia wale wadogo, ikidhani inasaidia wadogo inasaidia wakubwa. I think it will affect small businesses and especially the youths who are trying to make ends meet for their families, and especially people who really depend on M-Pesa. I think it will really affect them negatively. David Burno kutoka shirika la International Fund for Agricultural Development aliunga mkono maoni haya, akisisitiza haja ya mifumo ya sera jumuishi inayohusisha watendaji wa serikali na wasio wa serikali kusaidia juhudi zinazofaa. The market layer to understand more what are the unmet needs and, you know, what are the gaps to, you know, to keep supporting, you know, families to send money back home seamless, reduce cost, and also to tap in into additional financial needs that might be supporting the family at home. Washikadau wametoa maoni yao, na sasa inasalia kuona iwapo serikali itasikiza kilio chao na kuchukua hatua ya kutoongeza ushuru uliopendekezwa kwenye mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Sofia Ali nikiripotia runinga ya KTN. Kwa sasa ukituma shilingi 100 na swali gumu hilo ambalo unauliza. Karibu mtazamaji, tuingie katika mahojiano yetu. Ndio tunaulizana hapa, tunanongonezana na mgeni. Tukiuliza ukituma shilingi 100, itakubidi ulipe shilingi ngapi? Na leo tumekuuliza wewe binafsi huo unatumia njia gani? Mbinu gani kutuma au kupokea pesa? Mmoja hapa, wacha nisome baadhi ya jumbe zenu ambazo mmezituma kabla ni msikize mgeni.
Wacha nipita hiyo yenye mengia. Sasa hivi sitaisoma. Mwingine anasema KTN Dira, Wakenya yafaa wajifunze na watambue kwamba siasa ni mchezo chafu. Tulihadaiwa na Mr. Hustler. Sahii anatembelea ndege ya mamilioni, Mkenya akilala njaa na kukosa makao. Ni Dennis Masika akiwa Salga. Mwingine anasema huu ndio mshahara wa digitali, afadhali maisha ya kutuma pesa kwa bahasha. Tumechoka na serikali, sisi wenye hatuna kazi tunalala njaa mpaka Yesu arudi. Ni Priscilla Kapchoka akiwa Kapenguria. Mwingine anasema wache serikali ikate pesa, hakuna njia Kenya itasonga mbele. Ni Trump akiwa Kisi. Mwingine anasema hali hii inachangia wa Kenya kuwa maskini kwa 25%. Mwingine anasema Zubeda, kula deni ni kulipa, watu walipe ushuru. Ni Gishinga Mwita akiwa Mukuroine Nyeri. Acha tuangazie mjadala wetu wa leo, kwa sababu kila siku tunatuma pesa. Unaambiwa kwamba unahitaji kununua mafuta, pale nyumbani unapigiwa simu gesi imeisha, unatumana kununua sabuni, kwa sababu mara nyingi vile kadri siku zinavyosonga maduka mingi yanawaomba watu watumie simu kutekeleza yale malipo. Mgeni wetu studioni leo ni Nyangi John Juma, ambaye ni mtafiti mkuu wa Institute of Public Finance. Wewe mara mwisho ulitumia simu kutuma pesa ilikuwa lini? Dakika kama 30 ambazo zimepita. Ilikugharimu pesa ngapi kutuma pesa ulizozituma? Nilituma shilingi 500. Mhm. Ikakugharimu? Na ikanigharimu shilingi 28. Ehe. Na sasa bado ushuru haujaongezwa. Bado ushuru. Hebu tufafanulie katika huu mswada pendekezo ambalo lipo kwamba ushuru utaongezwa wa kutuma pesa kwa asilimia ngapi? Kutoka 15% hadi 20%. Hebu tueleze inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kwa ile kama unatuma pesa kwa kila shilingi 100 utakuwa unalipia ushuru wa shilingi 20. Ebu mimi, kwa sababu wengine wetu tulianguka mtihani wa hesabu, nipigie hesabu. Natuma shilingi 100, 20% ni pesa ngapi tatozo? Tunasema asilimia, yani kwa kila 100. Ndiyo maana natumia shilingi 100. Tuseme basi itaongezeka kwa, tuseme kwa mfano, umesema umetuma 500. Ikakugharimu shilingi 28. Kwa hivyo sasa tukisonga mbele, sheria hiyo ikipitishwa, itakuwa shilingi ngapi? Kwa sasa hivi, ni 15%. Ambayo inafika hiyo shilingi. Ni shilingi 15 kwa kila shilingi 100. Na itakapofika 20%. Kwa hivyo inamaanisha hiyo gharama ama ushuru umeongezeka. Sasa kutoka 15, shilingi 5 imeongezeka kwa kila 100. Kwa hivyo ukitaka kutuma kama ni shilingi 100, ikiwekwa 20%, inamaanisha itakugharimu zaidi ya shilingi 20 kwa kila 100. Kwa hivyo kutuma 100 unalipa shilingi 20. Na kumaanisha kwamba na yule pia atakayepokea hizo pesa, na yeye akienda kutoa, withdraw, naye pia anachajiwa pande ile nyingine. Kwa hivyo si kutuma peke yake. Sio kutuma peke yake. Kutoa pia unalipa. Nini kingine ambacho utakilipia hiyo 20%? Kwa hiyo pesa pengine ulikuwa unachukua uende ununue sukari. Unajua tuko hapa Nairobi, tuna wenzetu, familia zetu pale nyumbani, natumia mama shilingi 200, 300 aende anunue sukari, aende anunue mkate. Sasa hiyo pesa tu ambayo umeshaituma imeshakatiwa ushuru kwa kutuma peke yake. Sasa achukue hiyo pesa tena aende anunue nayo mkate, nao pia unaongezea ushuru, na hiyo pesa pia italipiwa nini? Ushuru. Ama aende anunue sukari. Hiyo nayo, hiyo pesa tu. Sa, mwisho wa, kwa hiyo pesa shilingi 100, ukiitembeza umeituma, imepokelewa, imenunua sukari, ukiangalia kiwango ambacho sasa kimeenda kwa ushuru, na kile kiwango umebaki nacho, utapata kwamba pengine mmekuwa wastani, mmetoshana. Kwa hivyo serikali imechukua yake karibu nusu, na ile ambayo umebaki nayo karibu nusu. Kwa sababu mimi nikituma hiyo 200 nimelipia ushuru, na wewe kwenda kutoa utalipa ushuru, kununua chakula utalipa ushuru.
Hiyo inamaanisha nini kwa Mkenya? Na hiyo pesa uli usisahau pengine wewe kama mimi ambao tulipa mshahara mwisho wa mwezi umekatwa ile kulipa pei hiyo pesa ushailipia. Kwa hivyo ni ushuru baada ya ushuru baada ya ushuru baada ya ushuru baada ya ushuru. Yule Mkenya anayotutazama sasa hivi kwa sababu wengi wao wanaendesha zile biashara ndogo na wanategemea kutumiwa zile pesa, kutuma zile pesa kununua bidhaa na kadhalika. Sasa hivi mtu anashindwa, sasa mimi ninapata 100 kwa siku. Nikituma ile 100 sasa nusu yake tayari ishakatwa. Inamaanisha nini kwa yule Mkenya? Inamaanisha kwamba gharama ya maisha itaenda juu. Kwa sababu ukiangalia hata takwimu ambazo zimetolewa na Kenya National Bureau of Statistics mwezi huu tu imeonyesha kwamba mapato ya Wakenya yamepungua na hadi 2% hadi 3%. Yaani ile inaitwa real income. Real income ni kumaanisha kama ulikuwa na shilingi 100 mwaka uliopita ikakununulia mkate miwili, mwaka huu hiyo shilingi 100 peke yake itakununulia mkate mingapi? Unapata kwamba haiwezi kukununulia sasa mikate miwili, itakununulia mkate moja na nusu. Hiyo shilingi 100 ambayo ilikununulia mkate wako, kumaanisha kwamba pesa za Wakenya dhamana yake imeshuka. Kwa hivyo ukiongezea huu ushuru utashukisha ile tunaita value, yani dhamani ya hiyo pesa. Kwa sababu sasa hiyo pesa haiwezi kukununulia, utahitaji pesa mingi kuweza kununua ama kukimu mahitaji yako yale ya kawaida tu ya kila siku bila kuongezea chochote. Na kwa watumiaji wa simu tulivyotangulia kueleza, si kwamba utakatwa ushuru kwa kutuma na kupokea pesa peke yake. Hata unaponunua ile voucher ya mawasiliano airtime utalipia ushuru. Ukinunua data kwa sababu sasa hivi sote tuko katika mtandao wa kidijitali, vile vile utalipia ushuru. Huduma zote za mtandao, za kutumia pesa ya kidijitali ama elektroniki, zote kwa haya mapendekezo zimeweza kupendekezwa kwamba ziweze kuwekewa ushuru wa 20%. Hata kama ni hiyo kununua data bundles. Unajua siku hizi hata bila bundles una hata nilikuwa naongea na mwanafunzi mwingine wa chuo kikuu anasema kwamba afadhali hata ukose kwenda lunch, unasema uiname lunch pite, lakini ukue na nini? Ukue na bundles. Kumaanisha kwamba kuweza kukua kwenye internet na kwenye mtandao ni muhimu zaidi kuliko hata chakula. Hiyo inaonyesha kwamba hiyo gharama ikienda juu inamaanisha nini? Watu wengi wanapata habari kwenye mtandao, watu wanasoma kwenye mtandao, watu wanawasiliana na wenzao kwenye mtandao, ujumbe unaenda haraka kwenye mtandao. Kwa hivyo ushuru ukiweko hapo unafanya hiyo gharama inaenda juu. Lakini Zubeda, ujue kwamba serikali pia nayo inataka pesa. Sasa iko katikati. Nilikuwa nimekupatia joke inasema kwamba kuna mwizi fulani pale Marekani aliulizwa, mwenye alishikwa na alikuwa na tabia ya kuiba bank sana. Kaulizwa, kwa nini wewe una rob banks? Why do you rob banks? Kwa nini unaibia banks? Akaangalia yule afisa alikuwa anamhoji akasema, sasa unataka nikuje kwako nyumbani? Hauna pesa kwako nyumbani. Mimi naenda kuiba kwa bank kwa sababu hapo ndio pesa zipo. Serikali inajua vizuri sana mahali pesa ipo. Na serikali inataka pesa. Kwa hivyo inajua, ukiangalia pesa ambazo zinapita kwenye mtandao, kwenye M-Pesa, kwenye bank transfers, ni pesa mingi sana na inataka pesa. Sasa unajua wakishawekea huo ushuru hapo, watapata pesa wanazohitaji bila kuzingatia madhara mengine. Wao wajao watimize lengo lao la kupata pesa za kutimiza bajeti ambayo tayari karibu wanaipitisha. Na hebu labda nipitie zile takwimu ambazo tulianza kwa kuzisoma kabla, labda kwa wale watazamaji ambao wanaungana nasi. Kwa sababu unaposema serikali inajua mahali kuna pesa, nilikuwa nikitazama mwaka 2022 kila siku Wakenya walikuwa na transact 21.7 billion. 21.7 billion. Nilikuwa nikitazama naona. Kwa kila siku. Hizo ama ni sisi wasomko tu serikali imeona hawa wako tu sawa hata tunichukua zile pesa. Sasa unaona mahali pesa zipo? Bilioni 27 kwa kila siku. Na nikiangalia bado kwa zile takwimu ambazo zimetolewa na Communication Authority mwaka uliopita, kufikia tarehe 31 mwezi Machi mwaka 2023, SIM subscriptions, ule usajili wa kadi za simu ulikuwa 66.1 million.
Kumaanisha, Wakenya wengi wanatumia simu, wanatumia rununu, wanatumia mitandao. Kwa sababu, kwa zile mobile money subscriptions, ilikuwa 38.4 million kufikia Machi mwaka 2023. Kuonyesha kwamba idadi hiyo imeongezeka. Na vile vile tunapoangalia internet ambayo umeizungumzia, tunaona kwamba internet subscription ilikuwa 47.96 million na 67.1% kati yao ni wale ambao wanatumia data, mtandao, kuweza kuwasiliana na wenzao. Hiyo inamaanisha nini? Unajua Kenya, katika bara la Afrika, Kenya iko nambari moja kwa ile tunaita financial inclusion na ile tunaita kwa matumizi ya mobile phones. Kenya iko number one. Kwa hivyo wale watu ambao wako na simu wengi Afrika, Kenya inaongoza. Wale watu ambao wanatumia huduma za simu, kutuma pesa, kupokea pesa, kufanya malipo ya M-Pesa na malipo mengine, Kenya inaongoza. Kwa hivyo kumaanisha kwamba ni jambo zuri sana kwamba Kenya imeweza kupiga hatua na kuingia katika kutumia huduma za simu na benki. Inaleta watu karibu sana kwa sababu mtu anaweza kuwa na rekodi yake, anaweza kupata hata loan ya, kwa sababu sasa anaweza onekana uwezo wake wa kupata pesa, wa kutumia pesa, banki inaweza ona kwa sababu hiyo kuna rekodi ya kuonyesha hivyo. Na hiyo inaonyesha kwamba nchi ya Kenya imeweza kuhamisha pesa kutoka cash yenye watu wanabeba kwenye mfuko, kwenye vibeti, na kuweka pesa kwenye kwenye simu na huduma zingine. Ndio hata ukiona kila mahali kuna pay bill, kuna till number, kuna kadi ya kuswipe, hata kwenye petrol station ukiweka mafuta ukilipa, hata saa hii ukienda sokoni unapata kuna pochi, hata ukipanda matatu unaona imeandikwa, ama yule manamba anasema haya, tuanze na wale watu wa simu, wale wanalipa na simu anawasomea namba, anamwambia ama ni kwenye pochi la biashara. Hiyo ni kuonyesha kiwango ambacho huduma ya kutumia pesa imeenea, imekita mizizi katika nchi ya Kenya. Na vile ambavyo umesema Kenya imeenea na wengi wa Kenya wanatumia rununu, kwa sababu bado hizo takwimu za CA zinaonyesha kwamba simu za rununu nchini Kenya milioni 62.96 wa Kenya ambao wanatumia simu. Na vile ambavyo umezungumza kuhusu mitandao, wengi wameonekana kukumbatia huu mfumo wa kidijitali, mfumo wa kidijitali ama teknolojia, hata kuendeleza biashara zao. Si kwa matatu vile ambavyo umesema, masokoni, wafanya biashara wadogo wadogo wanatumia mtandao kutekeleza biashara zao. Na ni himizo ambalo limekuwa likitolewa na serikali kwamba watu wakumbatie teknolojia kwa sababu ulimwengu umebadilika. Lakini watawezaje kuendesha hizi biashara, sawa, wafanya biashara wadogo wadogo, iwapo wanawekewa ushuru wa juu kiasi hiki? Inamaanisha nini? Kwa sababu tunapoangalia hata wale mawakala, wale agents wa haya maduka ya kutuma na kupokea pesa, tuliona ni 331,065. Inamaanisha nini haswa endapo ushuru huu utatekelezwa? Kulingana na hisia za Wakenya, wamesha zungumza kuhusu hii pendekezo la kuweka ushuru hapo. Wengi, asilimia 90 ya Wakenya, kulingana na takwimu ambayo niliona jana imetolewa ya Infotrack, Wakenya wamepinga hiyo pendekezo la kuweka ushuru kwenye pesa za simu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba iwapo serikali haitakosa kusikiza na ikamilishe, itimize lengo na iweke hiyo ushuru hapo, kumaanisha watu watapunguza, watu watajitoa, watakuwa wachache. Na watu watakapokuwa wachache, watarudi kwa ule mfumo wa kulipa pesa, wa kutuma pesa kwa bahasha, wa kutumana rafiki, unaenda nyumbani, shika hii pesa, pelekea mamangu. Na hiyo wale kama wale agents ambao wengi wanapata kazi kulingana na watu kuwithdraw na watu kudeposit na kutuma pesa, wanapata commission. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kama kiwango kitakuwa kimeshuka,
pia mapato yao yatakuwa yameshuka mno. Mm. Na pengine hata wataona hamna faida na kuendelea na hiyo biashara kwa sababu sasa wako na rent wanalipa, wako na bill stima wanalipa, hawezi endesha hiyo hizo biashara kama hawana stima. Utapata kwamba wakati wanalipa hizo gharama zote na ile commission ambayo wamepata kwa sababu watumizi wa huo mfumo wamepungua, mapato yamepungua, wataona basi hamna faida na hii kazi, hata watafikiria kufunga hiyo biashara na kwenda kwingine. Na hiyo itakuwa inafanya nini? Inapunguza wale watu ambao wamejiajiri. Zubeda, unajua Kenya sasa hivi tuko na watu kama milioni 20 kulingana na takwimu ambazo zimetolewa za economic survey juzi. Watu milioni 20 ambao wanafanya kazi. Na kwa watu milioni 20 ambao wanafanya kazi, 85%, yani watu milioni 16 ni watu ambao wamejiajiri wenyewe. Watu ambao wameajiriwa, ambao wanalipwa mishahara na serikali na private sector kama hapa, ni watu 15%. Kumaanisha kwamba hao watu wengi ndio hao wako kwenye, ndio hao maagents, ndio hao wanafanya kazi ya soko, ndio hao wanabadilisha pesa kwenye Forex Bureau. Ujue pia hata hiyo mpaka kwenye Forex Bureau, hata kubadilisha hela sasa, hata ukiwa na dola, utaka kubadilisha, bado inalipishwa. Ukitaka kuhamisha pesa kutoka kwa account kwenda na ingine, inalipishwa. Ukitaka ile check, hata kuandika check, imewekewa ushuru hapo. Sasa watu wengi wanajishughulisha hapo. Sasa kumaanisha kwamba watu wenye wako pande hiyo ambao tunasema informal economy na self employment watazidi kupata gharama zaidi ya kufanya biashara na mapato yao yatashuka, na wata ile kwa kimombo tunasema they start hurting, wataanza kupata mapato yaliyo chini na wataanza hata kukasirika na wataanza kuona serikali kama ni serikali isiyojali, serikali isiyosikiliza, kwa sababu watu wamezungumza sana mwaka uliopita na mwaka huu. Majadiliano ya hii finance bill imeweza kufanya watu wamezungumza sana kwa sababu wameguswa, kwa sababu mtu hawezi ukikanyaga mtu ukisikia analia umenikanyaga, ukisikia hiyo hizo kelele zote kumaanisha kwamba serikali imewagusa mahali na wamehisi uchungu. Wasingekuwa wanalia hivyo kama wasingekuwa wanahisi uchungu. Hebu ni kurejesha, kuna swali ambalo tulijadili jana kwa sababu leo umerejelea swala la mkate. Jana tulijadili kuhusu ushuru wa mkate kwa sababu wakati ambapo ushuru unawekwa, wengi wanajiuliza, je, uchumi wa taifa unaweza kukuzwa au kujengwa kupitia ushuru? Tumesikia kauli ya rais akirejelea mara kadhaa akisema lazima mlipe ushuru. Tumeona Mkenya mmoja akisema lazima mlipe ushuru. Lakini huo uamuzi wa kuweka ushuru kwa bidhaa fulani hutolewa na nani? Kwa sababu wengi umeona wanalaumu serikali ya UDA, wengine wanamlaumu rais. Uamuzi huo uketi kuna kuafikia kwamba tuweke ushuru kwa kikombe, tuweke ushuru kwa mkate, ni uamuzi wa nani? Huo uamuzi Zubaida unatolewa na serikali kupitia ile National Treasury. Wanapendekeza. Wanapendekeza kwa sababu wao ndio wanataka kuokota pesa za kutekeleza bajeti. Kisha baadaye wanapeleka kwenye bunge mapendekezo tu. Watu ambao wana uwezo na nguvu za kupitisha na kuweka sahihi kwamba ushuru utatozwa kiwango hiki ni bunge. Na bunge limepewa hayo mamlaka na katiba ya Kenya kwa sababu kila mbunge yuko pale amechaguliwa na wananchi, kapigiwa kura ama kanominatiwa kuwakilisha kitengo fulani, aidha vijana, walemavu, kina mama. Sasa wao wako pale, niseme kwamba kila mtu ako na mbunge. Wewe pale unatoka uko na mbunge, mimi niko na mbunge, mwingine ako na mbunge, na huyo mbunge anaketi pale kwenye bunge. Sasa yeye ndiye azungumze. Na inafanywa hivyo kwa sababu assumption inafanywa kwamba mbunge, kila mbunge anaketi na watu wake. Anasikiliza watu wake wanamweleza nini. Kwa hivyo anapokwenda kupitisha ule mswada pale kwenye bunge, anakuwa amesikiliza watu wake. Sasa kujibu swali lako ni kwamba walio na majukumu kabisa ya kupitisha ushuru utapitishwa, utatozwa kiwango gani na kwenye bidhaa gani na gani ni bunge. Na bunge linapewa hayo mamlaka kwa sababu limechaguliwa na wananchi kwamba wanawakilisha mahitaji ya wananchi pale. Na mimi binafsi kama siridhiki na uamuzi, kwa sababu namtegemea mbunge wangu awakilishe sauti yangu, endapo anaenda pale na anatekeleza kile ambacho mimi sikubaliani nacho, tuseme kama huu ushuru naona utaniumiza, utaumiza biashara yangu,
na siridhiki, tuseme kwa mfano yule mbunge wangu amepitisha. Na usemi wowote, je, sauti ya mwananchi itawakilishwa vipi? Kwa sababu umetaja awali, 91% wamepinga huu mswada. Tumeona seneta wakia mtata na wengine wameenda mahakamani. Lakini endapo siridhiki na yanayofanyika bungeni, yanayopitishwa, kuna njia nyingine mbadala ambayo naweza kuzitumia kama mwananchi? Ndio, kuna njia mbadala. Tumeona, kwanza ukianza katiba, kifungo cha kwanza cha katiba, inasema all sovereign power belongs to the people. Yani nguvu za hali ya juu sana ziko na wananchi. Lakini sasa wananchi wanaweza kutumia nguvu moja kwa moja ama kupitia kwa wabunge waliowachagua. Sasa iwapo wewe umeona mbunge wako hakuwakilishi, hapendekezi, hatetei mapendekezo yako na yale wewe unaona ndiyo yanafaa, kuna njia mbadala ambayo wananchi wenyewe wanaweza kufanya nini? Wanaweza kufanya maandamano. Tumeona makundi mbalimbali hata ya wataalamu na wasomi bado hao wanapendekeza na wanaweka mahitaji na mapendekezo ya wananchi na makundi mbalimbali ambayo wanawakilisha. Kwa hivyo mwananchi anaweza kufanya hivyo. Na akiona mbunge wake hajafanya hajatenda vema, kuna kipengele cha katiba ambacho kimeonyesha kwamba wanaweza hata wakamuita kabla amalize muhula wake wa miaka mitano ama wanaweza kuongojea miaka mitano ikaisha na wakampatia red card. Lakini kwa nchi ambayo tunaishi, je, hayo yawezekana? Kwa ufupi sana tukifunga, serikali inahimiza wengi wafanye biashara kupitia mitandao, ushuru ndio huu umeongezwa. Umeridhika na mikakati ambayo umewekwa na serikali kuwezesha Wakenya kufanya biashara kupitia mtandao? Kwa ufupi sana naomba. Kuna yale mazuri ambayo serikali imetimiza, mfano kwa kuhakikisha kwamba kuna stima kila mahali, kuhakikisha kwamba bank zimeweza kuungana, unaweza kuhamisha pesa kutoka kwa M-Pesa kwenda kwa bank na kulipa kutumia kadi kila mahali. Hiyo ni moja wao ya vitu ambavyo serikali imefanya vizuri. Lakini sasa kwa hii ya kuweka ushuru, serikali itilie mkazo, kwa sababu hiyo itaharibu ule wema ambao tayari imekwisha tengeneza. Na mmoja anasema, kwa maoni yangu ushuru usiumize hasla au maskini. Pengo la maskini na tajiri kupaswa kuzibwa ni kupitia bottom up. Ni Joshua Mutua Musau Mwoka wa Makueni. Mwingine anasema heri ni hame Kenya kwa sababu nimeona Kenya imenitosha. Mwingine anasema transaction tax itakuwa kwa telecoms na wala sio mwananchi wa kawaida. Ni kweli hapana? Ni sisi wenyewe ndio tutalipa. Tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Mjadala huu utakuwa ukiupokea baadaye tena katika taarifa zetu za baadaye. Tumekuwa na Nyangi John Juma ambaye ni mtafiti mkuu wa Institute of Public Finance. Asante sana kwa kuwa nasi katika studio zetu. Asante. Haya, jiandae, jifunge kibwebwe. Kutoka kwangu na wote waliofaulisha taarifa hizi, sina la ziada. Mungu akijalia tutakutana tena Jumatatu. Nakutakia weekend njema, kwa heri.